kwa neema ya Mungu, hata kama COVID haijaisha, Wakenya wamepata fursa ya kumshukuru Mungu pamoja na kusherehekea mwaka mpya. Kila kilele cha mwaka huu ambao umeanza, kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, itakuwa ni uchaguzi mkuu. Na huu mwaka mpya umetupatia funguo sisi kama wanasiasa kushiriki katika siasa bila kuabiwa na yeyote kwamba wakati wa siasa haujafika. Huu ni Mungu amefungua. Mungu ametupatia mwaka mpya wa 2022. Kila mtu amekuwa akisema uchaguzi ni wa 2022. Kwa hivyo hata tukitaka kufunga macho, kudanganyana, ile ya muhimu kabisa mwaka huu ni uchaguzi mkuu. Na mimi ningependa kuwajulisha Wakenya kwa safari nyingine ya kwamba hii story ambayo tumekuwa tukipewa mwaka uliopita ati farasi ni mbili, huo ni uongo. Nataka kuwakumbusha Wakenya kwamba mimi kupitia kwa chama changu cha usawa kwa wote nitakuwa kwa kinyang'anyiro kuangalia urais wa taifa ya Kenya. Na mimi nitaanzia Mount Kenya. Na naomba watu wa Mount Kenya, vile watu wa Nyanza wanaweka kula zao kwa kikapu kimoja, watu wa vile watu wa Rift Valley wanaweka kwa kikapu kimoja, vile watu wa Ukambani wanaweka kwa kikapu kimoja, na sisi watu wa Mount Kenya mwaka mpya tuweke kula zote kwa kikapu kimoja, wanipatie kula. Na tukifanya hivyo, mimi ninakula milioni 8. Hakuna yeyote ambaye anaweza nishida hapo. Kwa hivyo hii story ya tifarasi wawili mwaka huu tutawadhibitishia kwamba farasi sio wawili. Kwanza hii farasi ya Mount Kenya ndio itakuwa inaongoza.